Imani yake ni moja, ibada moja, usimamizi mmoja. Inaunda mwili mmoja tu. Sadaka yake nayo ni moja tu. Neema yake ni moja moja. Neema yake ni moja moja. Sakramenti za Mungu ni moja. Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu. Imani yake ni moja. Ibada moja usimamizi mmoja. Inaunda mwili mmoja tu. Sadaka yake nayo ni moja tu. Neema yake ni moja moja. Neema yake ni moja moja. Sakramenti za Mungu ni moja. Mwalimu wetu ni Roho Mtakatifu. Asili yake ni Yesu Kristu. Ndiye Bwana arusi wetu sisi. Mtakatifu ndiye uhai wetu. Anatupa neema ya kudumu ili tudumishe utakatifu siku zote. Neema ya milele tupata, hekima ya milele mtu wa Mwenyezi ni mwanzo wa hekima. Msingi wa imani yangu ni Mungu mwana. Neema ya milele tupata, hekima ya milele mtu wa Mwenyezi ni mwanzo wa hekima. Msingi wa imani yangu ni Mungu mwana. Sadaka yake nayo